Alisema nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyemchagua, kwa sababu ya ndoa uliyoichagua mwenyewe, kwa sababu ya mtu uliyemchagua mwenyewe kuingia naye kwenye mahusiano. Kuna siku utalia, lazima utalia, kwa sababu ya kazi uliyoichagua mwenyewe, kwa sababu ya biashara uliyoichagua mwenyewe. Na hukumruhusu Mungu akusaidie, akuchagulie. Biblia inatuambia hivi, na Bwana hata kujibu siku hiyo. Ni maneno ambayo wakati mwingine yanaweza asiwe mazuri sana, yasiwe mazuri sana. Lakini Mungu atusaidie. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo liimidiwe, na Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu wakati wote, kwa sababu anaendelea kutuhifadhi kwenye mikono yake salama. Hatuko kwa bahati mbaya na hatujaamka kwa bahati mbaya, hatuishi kwa bahati mbaya. Maanake ni kwamba lipo kusudi la sisi kuwepo duniani kwa majira haya na kwa nyakati hizi. Kama halipo kusudi lako la we kuwepo majira haya, basi usinge kuwepo sasa hivi. Labda unge existi zamani sana, au unge kuja kutokea baadaye. Lakini kwa sababu upo sasa hivi na upo kwenye majira haya, manake alisi ni kwamba hata kusudi lako lipo kwenye majira haya, lipo kwenye nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Namshukuru Mungu ambavyo ameendelea kuwafungua watu mbalimbali hapa madhabauni. Watu wanamjua yeye zaidi, watu wanajua makusudi yao, watu wanaishi makusudi yao. Taratibu tunaendelea kufundishana na tutaelewana zaidi. Ili mradi Roho Mtakatifu anatusaidia katika hili, na uhakika tutapata ushindi kabisa. Yani haya mafundisho naona sasa ni ya kudumu. Swala la kufundisha kusudi la mtu hapa duniani ni jambo la kudumu. Tutakuwa tunaendelea kufundishana vitu mbalimbali, lakini kusudi nadhani litaendelea sana. Tutajitahidi sana kuelewa kwa nini tupo duniani. Tunachokifanya ni kitu sahihi? Kwa nini tunakifanya iko kitu? Kwa nini tunashirikiana na hawa watu tulionao? Kwa nini watu wengine wanatuacha, wanatutenga? Maisha yetu kwa nini yako hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu tutahakikisha tunakielewa vizuri kabisa. Na huo ndo msingi wetu, kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu. Nilikuambia kwamba unapopata nafasi ya kumkimbia shetani, jua wazi kabisa utapokelewa na Mungu vizuri kabisa. Lakini ukimkimbia Mungu, ni wazi kabisa utapokelewa na shetani. Yani hakuna maisha ya hapa katikati. Sijui kama unanielewa vizuri. Hauwezi ukaishi nusu kwa Mungu, nusu kwa shetani. Hakuna. Hayo maisha katikati hapa hayapo. Ni maisha yapo ya aina mbili tu. Either uko upande wa shetani au uko upande wa Mungu. Sasa sijajua wewe unayenisikiliza sasa hivi uko upande gani. Wewe ndio unayajua maisha yako. Wewe ndio unajua vitu ambavyo unavifanya duniani. Wakati mwingine unafanya vitu watu labda hawaoni, wazazi hawaoni, watoto, ndugu hawaoni, kiongozi wako wa kanisa haoni, lakini kuna vitu unavifanya. Sasa ni wewe ndio unayejua ni kitu gani unakifanya, na iko kitu ndio kina determine, okay, niseme iko kitu ndio kama kinaonyesha hatima ya maisha yako, kwamba uko upande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusaidie kitu kimoja, wakati wa kuendelea kuishi maisha ya kufeki umeshapita. Yani wakati ule, wakati wa kuendelea kucheza na kanisa, ule wakati wa kuendelea kucheza na wokovu, kuuchukulia poa wokovu, kusikiliza mafundisho ni kama unabadilika kidogo alafu unarudi kuanguka, kuingia kwenye maombi ni kama unakuwa sawa alafu unarudi tena kupata shida, huo wakati umepita. Na tumuombe sana Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kupata ujasiri. Unapopata neema ya kuachana na dhambi fulani, usirudie tena, na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Watu wengi sana wamekuwa wanakwama hapo. Mtu anajaribu kabisa kuacha, ni kama anaacha wiki, ni kama anaacha kwa muda fulani, lakini bahati mbaya anakuja anarudi, anaanguka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mizizi ambayo imekamata hiyo dhambi na imekuwa connected na maisha yako. Kwa hiyo utajaribu kwenda mbali, utajaribu kuacha, utajaribu kufanya hivi, lakini kuna nguvu ambayo baadaye itakuvuta tu. Utajikuta umezini tena, utajikuta umeongea tena uongo, utajikuta umemsema mtu vibaya, utajikuta umeiba tena, utajikuta umeenda tena baa, utajikuta umecheat tena, utajikuta umefanya tena baya. Yani hivi vitu vinakuwa vinaenda kutokana na ile connection ambayo umeshatengenezewa. Sasa Mungu ni mwaminifu, nasi tutaendelea kukata hizo connection zote kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Na Yesu ni mkombozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nataka nikusaidie kwa makini sana. Ukiamua kutoka kwa Mungu, ujue kabisa unaenda kwa shetani. Na ukiamua kutoka kwa shetani, jua wazi kabisa kwamba unakuja kwa Mungu. Naomba nikusomee maandiko. Na uamuzi wako kwenye maisha ndio huo unachagua kila kitu. Huo unachagua hatima ya maisha yako. Yaani kile unachokiamua kwenye maisha ndio kinatengeneza hatima yako. Tunaenda na maandiko, wala hakuna tatizo. Kitabu cha Samweli wa kwanza sura ya 8, naomba nikusomee kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 9.
alafu baadaye nitaruka kidogo. Neno la Mungu linatuambia nini? Biblia inasema hivi: ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samweli huko Rama. Alikuwa ni kiongozi wao huyu Samweli. Wakamwendea huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hili likawa baya machoni pa Samweli waliposema tupate mfalme atuamue, naye Samweli akamuomba Bwana. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hao wananchi walikuwa wanakitaka kutoka kwa Samweli. Walishamuona Samweli mzee, na Samweli hana uzao ambao unaweza ukasimama katika nafasi ya uongozi ili waongoze hawa watu. Kwa hiyo na kitu ambacho nimejaribu kusoma kwa undani, kitu ambacho walikuwa nakitaka hawa watu ni kwamba walikuwa nataka uongozi wao ufanane na wa mataifa mengine, bila kujua kwamba they are selected, wao ni chosen. Okay. Aya, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ili somo naona sasa linakuwa pana sana. Nikusaidie kitu kimoja. Wakati mwingine maisha yako, okay, sawa, twende sawa. Wakati mwingine maisha yako yanaweza akawa yamehifadhiwa na Mungu kwa kazi maalum. Wakati mwingine kusudi lako linaweza likawa limehifadhiwa na Mungu kwa kazi maalum. Lakini wewe bado unatamani ufanane na watu wengine. Mungu wakati mwingine anakutenga, anakuweka nje ya crowd ya watu, anakuweka pembeni ya umati wa watu kwa kazi maalum. Kwa kazi maalum. Lakini wewe unaanza kutamani maisha wengine. Ndio kitu ambacho walikuwa wanakitamani hawa watu. Wanatamani uongozi ufanane na wengine. Yani ukipata nafasi ya kusoma huu mstari wote, amini hii sura yote, utaelewa ni kiongozi wa aina gani walikuwa wanamtaka hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatamani wafanane na watu wengine, bila kujua kwamba Mungu amewachagua wao tangu awali kabisa, tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Na Mungu akapambana iwezekanavyo, akawatoa Misri, utumwani, akawavusha kipindi chote jangwani mpaka akawafikisha kwenye nchi ambazo walikuwa wamekusudiwa kuzifika. Maisha akaendelea sana. Lakini jaribu kucheki, nafika kipindi wanaanza kutamani kutawaliwa kama mataifa mengine yanavyotawala. Wanatamani mitindo ya maisha kama mataifa mengine yalivyo. Yaani na wakati mwingine sasa nizungumze na maisha yako. Wakati mwingine unatamani kuishi kama mtu fulani anavyoishi. Kumbe Mungu amekutengeneza wewe kwa njia nyingine, kwa kusudi lingine. Hawezi kufanana mtindo wa maisha na mimi wakati mimi nina kusudi lingine na wao na kusudi lingine. Kuna mtu nazungumza naye na ananielewa vizuri sana. Tumekuwa tukitamani ndoa za watu wengine ziwe kama ndoa zetu. Yani sisi ndoa zetu zifanane na ndoa za watu wengine, bila kujua ndoa yako ina kusudi lake na ndoa ya mtu mwingine ina kusudi lake. Tumekuwa tukitamani kazi zetu, matumizi yetu ya fedha, watoto wetu, yani maisha yetu kwa ujumla, tumekuwa tukitamani afanane na maisha ya watu wengine. Na hapo ndipo tunakuwa tunakosea. Na tunakosea kwa sababu hatujajua Mungu anakusudia nini kwenye maisha yetu. Imagine, Mungu amekuchagua tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Mungu amekuhifadhi kwenye tumbo la mama yako. Mungu amekulea utotoni kipindi chote. Amekuset apart. Mungu amekuhifadhi sehemu kwa kazi yake maalum. Yani kuna kazi maalum ambayo Mungu amekuandalia wewe kuifanya. Anakutenga pembeni kwa kusudi. Watu kama kina Daudi walitengwa kwa kusudi. Watu kama kina Musa, watu kama kina Yusufu, watu wengi sana walihifadhiwa mahali, wakafundishwa kwanza, wakapata maelekezo kwanza. Tuseme nini juu ya Musa? Namna ambavyo ilibidi atengwe na Wamisri na kuwekwa pembeni, na baada ya kutoka kwa Wamisri akaenda pale kwenye mlima na ndo akaanza kuzungumza na Mungu kwa mara ya kwanza. Mungu akaanza kumpa maelekezo. Kwa nini? Kwa sababu alitoka kwenye umati wa watu, alijitenga. Wakati mwingine kutengwa na watu sio kwa bahati mbaya. Nisikilize nikusaidie hiki kitu. Wakati mwingine watu wanavyokukataa sio kwa bahati mbaya. Wakati mwingine unaweza ukawacheka kabisa, ukamwambia, nyinyi mtu mnayempoteza hamumjui. Mnanikataa mimi. Mnanikataa mimi. Hamtapata mtu kama mimi duniani. Kwa wakati mwingine kutengwa na watu, kudharauliwa na watu, watu kutokukushirikisha mambo yao, sio wakati wote ni jambo baya. Wakati mwingine ni makusudi kabisa ya Mungu. Mungu anataka atengeneze ufahamu wako upya. Mungu anataka akuimarishe zaidi katika kumjua yeye. Mungu anataka abaki na wewe, yani wewe na yeye, yeye na wewe. Tuachane na umati wa watu. Na hivi vitu vimekuwa vikitokea mpaka makanisani ndani. Wakati mwingine Mungu anahitaji contact kabisa na mtu mmoja personal, lakini unaanza kujifananisha na watu wengine. Unaanza kufananisha huduma yako na watu wengine. Unaanza kufananisha kazi yako na watu wengine. Mungu anakutaka wewe binafsi. Unajua Mungu anatafuta mtu ambaye ni wewe. Lakini tumekuwa tunatamani maisha ya watu wengine. Ndio kama wana wa Israeli hapa. Wamemwendea mzee Samueli kiongozi wao. Wanamwambia, sisi tunataka ututafutie, utuchagulie mtu ambaye atatutawala na kutuongoza kama mataifa mengine yanavyofanya. Ukisoma hii sura nzima utaelewa. Wanasema kama mataifa mengine yanavyofanya. Samueli anasema ni nini hiki nakisikia kwa hao watu? What happened? Samueli anaenda kuzungumza na Mungu.
Mungu anampa maelekezo. Naomba tuendelee kusoma hapa. Nataka nikusaidie mpaka uelewe. Mpaka uelewe kabisa. Biblia inasema naye Samueli akamuomba Bwana, mstari wa 7. Bwana akamwambia Samueli, "Isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno atakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi." Unaona? Ili nisiwe mfalme juu yao. Mungu anasema hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8. Kwa kadiri ya matendo yote walionitendea tokea siku ile nilipowatoa Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kutumikia miungu mingine, ndivyo walivyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Waambie wazi kabisa kwamba baadaye wasije kulalamika, si wanataka tuwachagulie mfalme. Wamekukataa wewe Samueli, hawaje kukataa wewe, wamenikataa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sasa turudi pale. Wakati mwingine shetani anaweza akakutumia vibaya sana, akaweka pando baya sana ndani yako, ukaanza kukataa madhabahu. Haujamkataa Innocent Mashauri. Haujaikataa madhabahu ya siri za Biblia. Umemkataa Mungu mzima mzima. Unagoma kufanya na kufuata kanuni za madhabahuni. Haujazikataa kanuni. Umemkataa Mungu aliyezianzisha na kuziweka hizo kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejikuta tunakwama pabaya sana hapa. Na Mungu atusaidie sana. Na yote haya ni kwa sababu tunaishi maisha ya kawaida. Tunatamani tujifananishe na wengine. Tunatamani tujilinganishe na wengine. Bila kujua kwamba kila mtu ametengenezewa hatma na kusudi la maisha yake. Na wengine hawajachaguliwa kabisa na Mungu. Tukurudi kwa wana wa Israeli hapa. Hayo mataifa mengine Mungu hakuyazingatia kabisa. Mungu alikuwa anawazingatia wana wa Israeli. Namna anavyowasaidia kutoka Misri mpaka hapa. Lakini jaribu kucheki vile ambavyo wakaanza kutamani maisha ya watu wengine. Wengine wapo kwa Mungu lakini wanatamani kuishi maisha ya dhambi. Wanatamani kwenda klabu, wanatamani kunywa vileo. Kuna watu wapo kwa Mungu kabisa lakini wanatamani kucheat, wanatamani kutoka, wanakuwa na tamaa za ulimwengu. Zinakuwa zimewasonga sana. Lakini ni watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hili ni moja kati ya tatizo kubwa sana. Uko kwa Mungu lakini unawaza uovu. Mungu akusaidie unayenisikiliza na unajua kabisa nazungumza na wewe. Unajua kabisa nazungumza na wewe. Ni kweli kabisa umebadilika, umempokea Yesu. Ni kweli kabisa unafunga na kuomba. Lakini jaribu kucheck tamaa yako ya ndani iko wapi. Una miss vitu vya zamani. Unakumbuka mambo ya zamani ya kale. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Usikumbuke Mungu alipokutoa. Mungu amekutoa utumwani. Mungu amekutoa kwenye maovu, amekutoa kwenye dhambi, kwenye mateso ya ibilisi. Lakini kuna watu wana miss vitu kama hivyo. Ndio kitu ambacho tunakiona kwa wana wa Israeli. Asa Mungu anamwambia Samueli, hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Sasa baada ya kumkataa Mungu, naomba nizungumze na wewe. Baada ya kumkataa Mungu, maelekezo yote ambayo tunayatoa madhabahuni, mafundisho yote ambayo unakufundisha, labda hauyazingatii, labda unachukulia kawaida. Nisikilize vizuri. Iki kitu kama kiliwatokea wana wa Israeli, asilimia zaidi ya 100 kina uwezo kukutokea wewe. Kwa sababu Mungu ni yule yule, habadiliki. Anatenda vile vile. Sikiliza kwenye mstari wa 18. Biblia inatuambia nini hapa? Baada ya watu wana wa Israeli kumkataa Samueli na Mungu akamwambia Samueli, hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Jaribu kucheki mstari wa 18, Samueli wa kwanza 8:18. Biblia inasema, "Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile." Si mnatamani hayo maisha? Kuna kipindi mtakutana na mabaya sana. Asante Roho Mtakatifu. Naomba nikusaidie kitu hapa. Nimekuwa nikizungumza na watu kuhusiana na swala zima la mahusiano. Areas zipo nyingi sana, lakini naomba tuzingatie kidogo kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unampa maelekezo kabisa, unamshauri kabisa vizuri kuhusiana na mahusiano alionayo, kuhusiana na mchumba aliyenaye. Unampa maelekezo vizuri. Jamani, anzeni na Mungu. Anzeni na Mungu. Msiingie kienyeji kwenye haya mambo. Mnaenda kuharibu hatima za maisha yenu. Wengi wamepotea kwenye mahusiano. Mahusiano mengi yamekuwa chanzo cha matatizo mengi sana kwa watu. Matatizo ya magonjwa, matatizo ya hatima za watu zimeharibika sana kwenye mahusiano. Mtu ambaye unaanza naye mahusiano, unamjua kwa kiwango gani? Nikisema kumjua, sio tu kumjua yeye, background yake, maisha yao, ukoo wake, wamebeba nini kwenye ukoo. Hau kama unakuja kucontact tena kimwili kabisa na huyu mtu. Vile ambavyo mnabadilishana maroho. Kuna maroho ambayo wewe unampa na kuna maroho ambayo yeye anakupa. Jaribu kucheki baada ya hapo. Wengi sana wameanza kuharibikiwa hapo. Wengi sana wanaanza kuingia kwenye matatizo hapo. Unacheki mtu kazi zinaharibika. Unacheki mtu uchumi wake unakata kabisa. Unacheki mtu anaanza kuingia kwenye tatizo la kiafya. Unacheki mtu kabisa anaanza kuingia kwenye kutokuelewana na familia yake. Nimekuwa nikiwaambia hivi vitu mara nyingi sana. Anza na Mungu. Acha Mungu awe wa kwanza kwenye mahusiano yako. Mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano, anza na Mungu. Mshirikishe Mungu. Ili utakapokwama mbele, una nafasi ya kurudi kwa Mungu na kumwambia, "Mungu, nilianza na wewe. Kwa nini mahusiano yangu yameharibika?"
Unamhoji Mungu, Mungu anasema leteni hoja zenu. Sasa si unarudi kumwambia kwamba Mungu nisikilize, tuzungumze hiki kitu Mungu. Nilikuomba na ukanipa amani. Na uwe na uhakika kabisa kwamba Mungu alikupa amani uendelee naye. Usije ukaenda kwa hisia zako. Wengi sana wamekwama kwenye hisia. Rudi kumuuliza Mungu. Mwambie Mungu tulizungumza na nikapata amani, ukasema na mimi kwenye ndoto, ukasema na mimi kupitia mtumishi wako, ukasema na mimi kwa amani ya moyo wangu. Nikaingia kwenye mahusiano na huyu mtu. Mbona hii shida inanipata? Lazima Mungu atarudi kukwambia. Kama Mungu alikubali uingie kwenye hayo mahusiano, lazima atarudi kukupa maelekezo. Kama kuna changamoto unapitia, Mungu atakwambia kabisa, sababu ni hii na sababu ni hii. Kuwa mvumilivu mwanangu. Sababu ni hii na sababu ni hii. Endelea kuomba mwanangu. Lakini kama uliingia kwa hisia zako, leo hii unarudi vipi kwa Mungu na kuanza kumlilia kuhusiana na mahusiano yako? Mungu anakaa pembeni anashangaa, anasema, "Hey, ulianza na nani? Haukuanza na mimi." Wengi tumeanza vitu kwa hisia. Wengi tumeanza kazi kwa hisia. Wengi tumeanza biashara kwa hisia. Kwamba tunamtaji, tunahisi tunaweza. Si tumesomea, tunahisi tunaweza. Tunaanza bila kumshirikisha Mungu. Hey, utafeli. Utafeli. Kila kitu duniani kilianza na Mungu. Pasipo Mungu hakuna kitu kilitokea hapa duniani. Kila kitu kwenye maisha yako kinapaswa kianze na Mungu. Kila kitu. Usianze kwa sababu unahisi unaweza. Akili zetu zina mwisho wake. Akili zetu zinakwama mahali. Kuna mahali hatuwezi kuendelea. Usije kujisifu kwa professional ulionayo, kwa experience ulionayo, kwamba unaweza kila kitu. Kuna mahali utakwama. Tunamhitaji Mungu. Wana wa Israeli walipewa huu ujumbe, ni wa kusikitisha sana. Ni wa kusikitisha sana. Alisema, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyemchagua, kwa sababu ya ndoa uliyoichagua mwenyewe, kwa sababu ya mtu uliyemchagua mwenyewe kuingia naye kwenye mahusiano. Kuna siku utalia, lazima utalia, kwa sababu ya kazi uliyoichagua mwenyewe, kwa sababu ya biashara uliyoichagua mwenyewe. Na hukumruhusu Mungu akusaidie, akuchagulie. Biblia inatuambia hivyo. Na Bwana hatakujibu. Hatakujibu siku hiyo. Ni maneno ambayo wakati mwingine yanaweza asiwe mazuri sana. Yasiwe mazuri sana. Lakini Mungu atusaidie sana. Bado una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa sasa tunapozungumza, una uwezo kabisa wa kubadilika. Ukiendelea kusoma utaona changamoto waliokutana nayo wana wa Israeli mbele ya safari. Walilia sana kwa maamuzi ambayo waliyafanya jana. Maamuzi ambayo unayafanya leo yanaweza akakupa kicheko kesho, au yanaweza akakupa kilio kesho. Kwa sababu wengi wanalia leo kwa sababu ya maamuzi walioyafanya jana. Hasara walizozipata kwenye kazi, kwenye biashara. Hawakumshirikisha Mungu. Wengi sana leo hii wanapitia shida. Tunafanya counseling, tunatoa ushauri, tunaombea watu. Wengi sana wanapitia shida sasa hivi kwa maamuzi walioyafanya jana. Una nafasi ya kufanya maamuzi sahihi leo kwa ajili ya kesho yako. Nisikilize nikushauri kitu. Maamuzi sahihi mbele za Mungu ni pamoja na maombi kwa bidii. Neno la Mungu linasema, mkiniomba kwa bidii nitaonekana kwenu. Una uwezo kufanya maamuzi sahihi leo kwa ajili ya kesho yako kupitia mifungo. Biblia inasema kuna vitu na kuna mambo hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Una uwezo kuitengeneza kesho yako kwa maamuzi mazuri ambayo una uwezo kuyafanya leo kupitia sadaka zako. Sadaka zinatumika kama mbegu. Ukisoma mistari mingi sana kwenye Biblia, Mungu anatukumbusha kuhusiana na swala la sadaka. Mungu anasema akakumbuka maombi yake na sadaka zake. Sadaka unazotoa leo zitakufurahisha kesho. Hivi unajua kwamba wewe hauna kitu kabisa hapa duniani. Pesa ulizonazo haupaswi kujivunia nazo. Kazi ulionayo, utajiri, mafanikio ulionayo, haupaswi kujivunia chochote. Kwa sababu havikuwepo na vikaja ukabahatisha kuvipata kwa msaada wa Mungu. Manake pia wakati wowote nisikilize, vinaweza vikaondoka. Walikuwepo matajiri, leo hii wapo ila hawana tena mali. Usijivunie na ulichonacho. Tunapozungumzia kumtumikia Mungu kwa mali yako, tunamaanisha kuna mbegu unapanda kwako na kwa watoto wako. Kuna mbegu unaipanda na utaivuna. Amua leo kutengeneza maisha yako. Amua leo kuitengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikimbia kwa shetani, Mungu atakupokea. Lakini ukikimbia kwa Mungu, shetani atakupokea. Na kazi unayo. Kwa sababu Biblia inasema, nanyi mtalia siku ile kwa maisha mlioyachagua. Na sitawasikia. Na Mungu mara nyingine hawezi kukusikia kwa sababu ulishalisikia neno la Mungu. Mimi nimefundisha mara ngapi? Kanisani kwako umefundishwa mara ngapi? Madhabahu mbalimbali unazozifuatilia zimekufundisha mara ngapi? Lakini bado unafanya shingo yako kuwa ngumu. Hautaki kusikia, hautaki kuelewa, hautaki kubadilika. Mpaka neno hili limekufikia, Mungu anakupenda. Na anatamani ubadilike sasa hivi. Kabla haujaingia kwenye maamuzi magumu, na kwenye misiba, na kwenye vilio, na kwenye tabu, ambayo utakuja kumlilia Mungu na huenda sisikie. Sio kauli yangu, ni neno la Mungu. Naitwa Innocent Mashauri.
Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamepata nafasi ya kusikiliza neno lako. Asante kwa sababu utawakumbuka kabla hawajaingia kwenye maamuzi magumu, kabla hawajaingia kwenye matokeo ya maamuzi walioyafanya. Naomba ukawaokoe kwa mkono. Naomba ukawakumbuke na kuwasaidia. Naomba ukawasaidie Yesu katika jina lako takatifu.